Unaangalia Boss TV. Kuna maele kwa kweli. Kwa nini maele? Amna, ni furahisha tu yani. Kwa nini bana? Mimi nakwenda na temba. Mimi napiga brandi wewe. Aonekani lakini zetu tunataka jambo la jina kubwa. Watu wanapata faida kutoka kwa Kisali kama Tanzania sisi tunapata faida. Tanzania mzetu tunapata kodi lakini sasa kiongozi wa brand. Pembeni hatuna elimu yote lakini sasa kuna mambo siku hizi yako wazi. Unajua bwana kitu kifanya hivi kinapata hivi. Faisali kama Faisali kabla brand wa nini Faisali? Faisali sasa hivi anafunga na faida pale ana brand yote Faisali. Kisha siku atatoka anga ataondoka. Kwa kuna Faisali story na baki story lakini Ulaya mambo haya hakuna mchezaji akifanya vizuri anablandiwa kwa sababu wale wa muziki mtu anayekuja lazima ajifunze kupita kwa hiyo ndio wachezaji ni wakubwa maele ni mkubwa kwa sasa hivi Tanzania nzima hakuna mchezaji kama yeye akidogo atafuatwa na Ziziki lakini maele ndio kakamata yani kila mtu ukimuuliza mtaani kila mtu anataka muda nanda kama maele kwa hiyo bila kwa muda huu tutumie vizuri jina la maele tuingizie mzigo na sisi alhamdulillah na sisi tujivunie sote wakae maele tuampa mshahara mkubwa nini atuingize chochote anaondoka kwa sababu mweusi na kama angekuwa mweupe angekuwa anadiwa hata kwa miaka 1000 sasa maele kafa makubwa ataondoka akishamaliza mwaka sisi tutasahau alikuja tambo na kaondoka hata Simba alikuja Kagera akatumbua kaondoka Kagera kasauliwa Mixon alikuja kasumbua kaondoka wakina Msuva ameondoka. Hakuna nani awaleti brand. Kwa sasa tuje kumtumia. Unajua ukiwa dhahabu ukapata dhahabu ukaipaka matope wenzao wanaichukua, wanisafisha, wanapiga hela. Sasa wao wana mchezaji mkubwa. Unaisha mchezaji yule mkubwa una brand vipi? Jezi sokoni, watu jezi sokoni watakula jezi za mbele uzela yake hata wanunua. Mimi mwenyewe nitajichanganya nitanua kajezi kama ile hata 90 kwa sasa wewe unaangalia Boss TV. Uhakika zaidi.